Wanaume, naombeni niwaambie hichi kitu, aidha mlikuwa mnajua au mlikuwa hamjui. Wanaume anayowashushia thamani sasa hivi, siku hizi, kwenye ulimwengu wa sasa hivi, anawashushia thamani nyie ni nyinyi wenyewe. Nitawaelezea kivipi. Iko hivi. Zamani wakati mimi nakuwa. Wakati mimi nimelelewa na wazazi wa zamani wale. Baba ndo alikuwa responsible kwa kila kitu, hata kama mama anacho kidogo, ila baba ndo alikuwa anabeba responsibility ya kila kitu. Mama alikuwa anamsaidia kidogo, ambapo anajua kabisa mume wangu amekwama, anamsaidia kwa hali yake. Lakini wanaume wa sasa hivi mmeamka na ubongo mende wenu wa kuwa kwa sababu mke wangu anafanya kazi na ana mshahara, tunagawana bills. Na hapo ndipo mlipoamua kujivua suruali na kujivisha sketi bila kujua. Mlipoamua kujishusha thamani nyinyi wenyewe wanaume. Mwanaume anatoka sasa hivi nje, mke wangu ananidhalau. Unategemea mke wako asikudhalau hujatimiza majukumu yako shuali? Eti kwa sababu mwanamke wako ana kazi, kwa sababu mwanamke wako anafanya kazi, unaamka asubuhi na kichwa chako kibovu, unaambia mke wangu kwa sababu na wewe unalipwa mshahara na mimi nalipwa bili, tutakuwa tunasaidiana. Ada ya watoto milioni 6, tutakuwa wewe unalipa milioni 3 na mimi nalipa milioni 3. Kukatalia pengine hawezi. Anakubali. Hey, kodi tunalipa 900,000, wewe utalipa 400,500 na mimi nitalipa 450,000. Wewe kama mwanaume kabisa umegawana kodi na mke wako. Huko ndo kujidhalilisha, kujidhalilisha kwa mwanaume, hapo ndipo kunapoanzia. Mke wako kukuona wewe ni sabla, ni hapo, hapo. Mke wako anakaa na wewe sabla, hakuna wewe sabla. Mwanamke mwenzie, there is no difference. Hujasimama kama mwanaume. Haya, sikiza kwa nikwambie. Mwanamke kichwani kwake ana mawazo tayari. Mimi kama mwanamke nimetimiza majukumu yangu. Nimezaa watoto, nimebeba mimba miezi 9 peke yangu. Mume wangu hakunipokea hiyo mimba. Hakunisaidia kubeba mimba. Na leo watoto napika kila siku chakula. Sijawahi kumwambia mume wangu nisaidie kupika kesho. Hapana. Naogesha watoto kila siku na hakikisha kila mtu ana furaha kila siku. Sijawahi kumwambia mtu anisaidie. Anawaza, nimeshatimiza majukumu yangu. Mume wangu jukumu lake ni kulea familia. Ameshindwa kulea familia, anataka tugawane bills. Mnakaa sebleni, siku atakutuma sukari wewe. Siku mnakunywa chai atakwambia mume wangu nichukulie sukari, hapo sukari haijatosha. Kwa nini? Kwa sababu haoni utofauti kati yako na yeye. Yaani anaona kabisa yeye mwanaume, wewe mwanaume suruali na yeye, kwa sababu eti wewe ni wakwambia tugawane kodi mke wangu laki ngapi, tugawane nusu kwa nusu. Unagawana bili na mke wako? Na unataka kuheshimu kweli? Na niwaibie siri wanaume. Kuna wanaume wenzenu huko wanaenjoy ndoa vizuri tu. Timiza majukumu yako. Mke wako anajua kabisa umekwama. Hakuna raha mwanamke anajisikia agundue mume wake amepambana, amefeli afu amsaidie kwa hiari. Nikwambie bro, mke wako akusaidia kwa hiari, atatoka huko nje kwa mashoga zake anaambia mume wangu anafanya kila kitu. Na anajua yeye ndo kafanya, lakini yuko proud mume wake alifanya mpaka pale kwenye uwezo ulipoishia, akaamua amsaidie kwa mapenzi. Hawasemagi nimsaidie mume wangu. Anaenda huko nje anatangazia watu mume wangu ananilea vizuri sana. Mume wangu anahudumia familia. Lakini pengine pesa ilitoka kwake, lakini ilitoka kwake kivipi? Ilitoka kwake kwa hiari. Ametoa kwa upendo. Ameona kabisa mume wangu sasa amekwama to the maximum. Bwana nichukue hii pesa nimpushi mume wangu hapa alipofikia, nimpushi. Anakuwa na furaha, anaitoa ile pesa kwa moyo, kwa furaha nimemsaidia mume wangu. Alipambana akafeli. Lakini sio anatoa, unatoa wewe tamko mwanaume na kichwa kikubwa kama feni, unatoka tugawane bili. Nikwambia kwenye kichwa cha mke wako wewe unakuwa unakuona kabisa wewe zubeda. Kabisa. Ana hapa kabisa nimeolewa na mwanamke mwenzangu. Hapa mume sina. Wanaume, msijishushe hadhi. Wewe mwanaume umeumbwa kutafuta. Unagawanaje bili na mke wako? Unagawanaje majukumu ya kulea familia na mke wako? Kulea familia, kila mke wako amesha play part. Tuwe tu wa kweli. Umewahi kuzaa? Hapana. Umeingia reba? Hapana. Umebeba mimba hata miezi 3? Hapana. Morning sickness mke wako. Mimba miezi 9, mapele na machunusi, amepata yeye. Kulea huyo mtoto, kutoa, kumsafisha kinyesi, amefanya yeye. Wewe jukumu lako tu la kutafuta pesa na kulea hiyo familia, umefeli. Unataka mgawane bili. Zainabu, mgawane bili. Zainabu kamuoa Amina. Thank you. Thank you darling. Endelea kujishusha hadhi. Endelea kujishusha hadhi. Ipo siku mke wako ataita mashoga zake mje mpige umbea nyumbani kwako. Endelea.